msimamizi wa kazi ghafla na kuna mtu alikuwa anajua atasimamizwa watoto kwa watoto wamefukuzwa shule wengine wamefukuzwa manyumba watu wanateseka sana sasa mjetaka aje kwa county assembly ijue malilio yetu na pia governor naye ajue malilio yetu atuzidishe kazi na atuadike kazi kwa ajili nzuri tumefanya kazi kwa ajili ya kuzungumza kwa muda mrefu kwa watu wa watu Siri ni Watoro Mwaura mimi ndio coordinator wa kikundi cha Kashos na tumeandamana hapa ni kutetea haki yetu kwa sababu gavana tumejaribu kumfikia sisi miezi sita iliyopita tumejaribu kwenda in a very good protocol hajatusikia na ndio tumeona ni ya kwamba aliandika watu juzi akaandika watu na alikuwa anasema wage bill iko juu kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba badala ya kuja kuandika watu wengine wageni badala ya kuja kuandika watu wengine wa Matangi Foundation arudisha hawa watu kazi hawa watu wako na haki wengine wameporwa wa mali na bags kwa sababu walikuwa na wamebeba mpaka maroni watoto wako wameteseka kuna watu wamekufa katika depression kwa sababu ya hii humiliation kwa hivyo tunauliza wa Matangi leo kwamba tunakuomba kama hutaitikia huu mwenendo wetu na hutaitikia hawa kazi ziwarudi kazi then tutakupeleka kotini na tutakustaki kama wangapi tuko watu 350 yes na kwa hivyo mmekuwa okay, tuko na sub counties 12. Hizi sub counties 12 tuna Vika, tuna Kabete, tuna Ruiro, tuna Juja, tuna mpaka Kikuyu, Kiamba, Kigongori, Rari. Sote ni 12. Na tunaona hao watu wote wako hapa ni Kashos wote ambao walisimamishwa wakati ule gavana aliingia. Na alikuwa ametupromise ati hata andika watu wengine nisi atapatia kazi. Can you imagine tumefanya kazi more than 5 years? Kashu ni mtu ambaye amefanya kazi for 3 months. Lakini siku sema, atukusama meingia, anaito watu wake. Assembly imenyamaza, MPC wetu wamenyamaza, na diyo tunasema ni atuwa tujitetea haki, kupitia union yetu, ikiongozwa na Mr. Kangeve, Tom Kangeve, na sekretari wetu. Tulea rakaru mono. Mono, todore ele, onoko ono ogiori yoye. Modo ina, governor ni atu promisile. Kireto wa rekori ya deka, tono of sub-counties, nimeti wako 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 wako. Na akiwa na kuvuta mudu wira no ni ngire ni agutho ndeka mawira macho magirire tondu nake ndakenirio ni uhoro wa ati kashu arata wira miaka 5 tuge tureda kuga kirire twi ni tu hotorete kuruta wira nake ni tureda tukare ni twaranirie nake otoria thirikari era ikarire na opposition mararaniria so we need also peace we need to be given na tore hothe ri hothe thire tuma october kinya nao adoki arabi ya radika atenega tabu ni mamu kire campaign tukige tikorobwa Atore tuge tejuto wera no dare atuhe marwa.